tuseme zoezi la SAM limewafanya hata wananchi wamegundua kuwa kumbe tuna uwezo wa kupata taarifa za halmashauri yetu bila uoga. Sasa hivi kwa kweli hata ukienda kwenye vituo mnapokelewa vizuri, sio kama siku za nyuma tulikuwa tunaonekana kama ni watu wa ajabu, kama wapelelezi fulani hivi na vitu kama hivi. Lakini kwa sasa hivi sasa tunapokelewa vizuri na tunapoa ushirikiano mzuri kabisa. Kwa mfano ukarabati, wamejitahidi kwa kweli kufanya ukarabati. Vile vitu ambavyo havikuwepo, kwa mfano hii mizani ya kupimia watoto ile ya kliniki haikuwepo, sasa hivi ipo. Kijungu, rotepes, kulikuwa hakuna mizani ya kupimia watoto wachanga. Kuna zahanati zingine kulikuwa hakuna vitanda vya kina mama kujifungulia, lakini sasa hivi angalau wamejitahidi, vipo. Kwa mfano laiseri tumevikuta na wameongeza watumishi vile vile. So kama tulivyopita kipindi cha nyuma nakuta mtumishi mmoja. Lakini sasa hivi wamejitahidi angalau wawili mpaka watatu.